Chagua huyu mzee wa nyumba kumi, my friend. Nini mnaweza pigia huyu mtu kama huyu kura? Musalia Mudavadi ni mtu hata hawezi tisha kunguni. Musalia Mudavadi ni mtu hawezi hata ongea mbele ya wale ambao wale machokora pale town. Atakuja hapa Jakaranda kutuambia nini ili sisi tuende tupigie kura. Sisi venye Omosa amesema, ile kura ya mzee, ile lisasi moja ambayo imebaki, tutangangana na yeye mpaka 2049. Mheshimiwa Raila Odinga, nataka kukwambia kwamba usitishwe na Ruto, usitishwe na Rigathi Gachagua, usitishwe na watu wadogo wadogo ambao wana kitu. Sisi tutasimama na wewe hata kama utasimama 2092. Mungu akikupatia uhai, lazima tutahakikisha ile freedom ambayo mzee Moi alikufinya imetimika hapa Kenya. Ile uchungu ulisikia katika Nyayo House. Ndio maana mnaona hata wazungu hawataki kuona ukikaa kwa kiti.